Wakili wa kujitegemea Peter Madeleka. Video hii ni video ambayo anazungumza namna ambavyo mahakama kuzuia mawakili kufanya press mahakamani ni kuvunja katiba. Sasa nanukuu kile ambacho kimezungumzwa. Wakili wa kujitegemea Peter Madeleka ametangaza nia ya kufungua kesi mahakamani kupinga zuio lililotolewa na msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania linalowazuia mawakili kufanya mahojiano na vyombo vya habari katika viunga vya mahakama au kuzungumzia mwenendo wa kesi zinazoendelea. Akizungumza na waandishi wa habari mapema Ijumaa ya Agosti 14 mwaka 2026 jijini Dar es Salaam, Madeleka ameeleza kuwa anafikia hatua hiyo ya kisheria ili kupata tafsiri rasmi ya mahakama, akisisitiza kuwa zuio hilo linakiuka wazi ibara ya 18 kifungu B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotambua haki ya kupata, kutafuta na kutoa habari. Msimamo huo wa Madeleka unakuja kufuatia taarifa rasmi iliyotolewa na msajili wa mahakama mnamo Agosti 12 mwaka 2026 iliyowakumbusha mawakili wote nchini kuzingatia maelekezo ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, yani TLS, na Mahakama Kuu. Sehemu ya taarifa hiyo ya msajili wa mahakama inasema, na nukuu, Mahakama Kuu ya Tanzania inapenda kuwakumbusha na kuwasisitiza mawakili wote wanaohudhuria mashauri mahakamani kuzingatia na kuheshimu maelekezo hayo ya TLS na mahakama kwa kutofanya mahojiano na vyombo vya habari katika viunga vya mahakama na kuzungumza mwenendo wa shauri yanayoendelea mahakamani kwa namna inayoweza kuathiri mwenendo wa mashauri. Kwa mujibu wa Madeleka, zuio hilo linapaswa kuanguliwa kwa kuzingatia haki ya kikatiba ya kupata, kutafuta na kutoa habari, jambo analotarajia kulifikisha mahakamani ili kupata tafsiri kuhusu uhalali wake. Msikilize wakili wa kujitegemea Peter Madeleka akizungumza. Kwa sababu ibara ya 18 B ya Katiba ya Tanzania inasema mtu anayo haki ya kupata, kutoa na kutafuta habari bila kujali mipaka ya nchi. Unapowaambia watakapokuwa mahakamani wasizungumze na waandishi wa habari, maana yake tayari umeshaweka mpaka kwamba haki yako ambayo inapatikana katika ibara ya 18B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwisho wake ni kwenye geti la mahakama kwenda mbele. Mahakamani utakiwi kutafuta hiyo habari. Sasa msajili awaambie Watanzania na awaambie mawakili kwamba kwa mujibu wa ibara ya 30 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni nani aliyeenda kulalamika? Ni nani aliyeenda kulalamika kwamba kuna wakili fulani ameongea na vyombo vya habari akiwa katika viunga vya mahakama kwa namna ambayo mimi naathirika na haki yangu, mimi naathirika na uhuru wangu, kwa sababu tusio tunaongea mambo haya kiujumla jumla kwa lengo la kukandamiza haki za watu. Na kama yupo mwananchi yoyote ambaye anaathiriwa na vitendo vya mawakili kuzungumza na vyombo vya habari wakiwa katika viunga vya mahakama, huyo mwananchi anatakiwa kupeleka hayo malalamiko yake katika mamlaka husika kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Yaani, kama kuna mwananchi amemuona wakili fulani anaongelea mambo ya kesi iliyoko mahakamani katika namna ambayo huyo mwananchi anaathirika chini ya ibara ya 30 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo mwananchi anapaswa kupeleka hayo malalamiko kwenye vyombo husika vilivyopewa mamlaka ya kushughulikia malalamiko hayo. Lakini huwezi kuibuka tu asubuhi unabandika tangazo unasema hapana, msiongee na waandishi wa habari mahakamani. Huu ni ukiukaji wa haki za watu, na mimi siwezi kukubali kutii na kuheshimu katazo ambalo liko kinyume na sheria. Kuna kesi za jinai mbalimbali zinaendelea mahakamani. Hizo kesi wakati zinaanza zilitangazwa mno na vyombo vya habari. Kwa mfano, kesi za uhujumu uchumi. Kuna kesi ya Wendy William Ishengoma iko Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya rushwa na uhujumu uchumi. Ni kesi ya uhujumu uchumi namba 4521 ya mwaka 2026. Hiyo kesi inafuatiliwa na watu wengi sana kutokana na namna ilivyotangazwa wakati Wendy na wenzake wanakamatwa. Lakini kesi inaendelea mahakamani sasa hivi, upande wa jamhuri hawataki kesi itangazwe. Kesi za jinai zote kwa mujibu wa kifungu cha 192 kifungu kidogo cha kwanza
cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo ni sura 20 ya sheria za Tanzania, kesi hizo zinapaswa kufanyika kwenye mahakama ya wazi, sio siri. Uchawi peke yake ndio unatakiwa kufanyika kwa siri wakati wengine wamelala usiku, lakini sio kesi za uhujumu uchumi, sio kesi za jinai. Kwa hiyo jamii inaruhusiwa kufuatilia kesi ya Wendi aidha kupitia kwa waandishi wa habari au kwa jamii nzima iende mahakamani ikaisikilize hiyo kesi. Sasa mara baada ya taarifa hiyo ni kwamba taarifa nyingine ikawa ni wakili Madeleka kukamatwa kwa tuhuma za kudharau amri ya mahakama, ambapo taarifa hii inasema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 14 Agosti saa 9 alasiri lilimkamata wakili wa kujitegemea Peter Madeleka akiwa katika eneo la Mikocheni B Kinondoni, ambapo Madeleka amekamatwa akiwa katika viunga vya mahakama ya uhujumu uchumi maarufu kama mahakama ya mafisadi wakati akitekeleza majukumu yake ya kitaaluma. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro, Madeleka anashikiliwa kwa kuhojiwa kwa tuhuma za kudharau amri ya mahakama kuu division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi iliyotolewa tarehe 27 Januari mwaka tarehe 27 Julai ya mwaka 2026 na tarehe 13 Agosti mwaka 2026. Lilimkamata na linamhoji Peter Madeleka kwa tuhuma za kudharau amri ya mahakama kuu ya division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi mahakama ya mafisadi iliyotolewa tarehe 27 Julai mwaka 2026 na 13 Agosti mwaka 2026. Taratibu za kisheria zinatekelezwa ili kumfikisha kwenye mamlaka nyingine za kisheria kwa hatua zaidi, imeeleza taarifa hiyo ya jeshi la polisi. Kukamatwa huku kumetokea saa chache baada ya wakili Madeleka kufanya mkutano na waandishi wa habari akitangaza nia yake ya kufungua kesi kupinga zuio la msajili wa mahakama kuu linalowazuia mawakili kufanya mahojiano na vyombo vya habari mahakamani. Taarifa za awali kutoka kwa wakili Gideon Mathew zilieleza kuwa wakati wa ukamataji huo watu waliojitambulisha kama polisi walichukua pia gari la Madeleka, fedha na nyaraka mbalimbali alizokuwa nazo. Aidha, chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilieleza kupokea taarifa hizo kwa masikitiko makubwa, kikitoa wito kwa mawakili waliopo Dar es Salaam na maeneo ya jirani kufika kituo kikuu cha polisi Central Police ili kutoa msaada wa kisheria na kuhakikisha wakili Madeleka anapata usaidizi unaostahili. Chama cha wanasheria Tanganyika kinaendelea kusimamia na kutetea haki, utu na uhuru wa mawakili katika utekelezaji wa majukumu yao ya kitaaluma kwa mujibu wa sheria, imeeleza taarifa ya TLS iliyotolewa na baraza la uongozi. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Wakili Madeleka akamatwa tuhuma kudharau amri ya mahakama, huku jeshi la polisi likithibitisha kumshikilia wakili huyo wa kujitegemea.